Naam, Jeremia hapa. Leo tutaenda kujifunza namna kuweka blur katika picha ama content yako ambayo una design. Na hii ni Adobe Photoshop. Ni rahisi sana. Make sure una subscribe katika channel yangu. Nenda YouTube kisha andika Jeremia Nonde, kisha utaungana na watu zaidi ya 1000 ambao tayari wamekwisha subscribe. Katika channel yangu na share tips mbalimbali, graphic design, digital marketing, affiliate marketing, copywriting na vingine vingi. So utaweza kujifunza namna gani ya kuweza kujiingizia kipato kupitia mitandao ya kijamii. Ni rahisi sana. Make sure ni follow na una subscribe. Basi tutaenda namna gani ya kujifunza ili kuweza kuweka blur ambayo inaonekana katika screen yako hapa. Ni rahisi sana. Kwanza nitaiondoa hii picha. Nitaificha hapa. Alafu nitaenda kuchukua picha yangu yoyote ile. Labda nachukua hii hapa kwa sababu ni ya mfano. So unaweza kuweka picha yoyote ile. Mimi nimechukua mfano hii na ikuza hivi kidogo. So ina fit hapa. Sio lazima ifit, by the way, mimi nimeifitisha tu. Alafu nitaweka tiki, nitaenda sehemu ambayo imeandikwa filter. Nitabonyeza filter, kisha nitakuja hapa kwenye blur gallery. Alafu nitakuja hapa kwenye iris blur, nitabonyeza. Na baada ya hapo utaangalia ile duara limeweza kuchora hapa, na nilivyochora hapa sehemu hii ya ndani imeonekana ikiwa imeng'aa zaidi kuliko ya nje. Na ya nje imeonekana ikiwa ina blur, yani haionekani vizuri kama mawingu hivi. So unaweza kuikuza pia ili mng'ao wako, ile sehemu yenye mng'ao uweze kuonekana na huko pembeni kwa blur. Lakini blur pia unaweza ukaiongeza. Unaongezaje? Unakuja hapa katika mshale wako, unapoonyesha hapa utasogeza hivi. So unakadiria size ambayo unaitaka wewe. Kwa mfano mimi nataka size hii ni nzuri zaidi ambayo ni 31. Hayo ni makadirio ambayo nimeweka, lakini unaweza ukapunguza pia au kaongeza. Ukiongeza sana maana itakuwa hivi, unaweza ukapunguza hadi hapo ikawa hivi. So unaweza ukaacha kama hivyo, na baada ya hapo utaweza kuangalia blur yangu imeweza kukolea zaidi. Baada ya hapo nitaweka tiki. Kwa hiyo ukishaweka tiki, kwa maana kwamba ukiweka okay, utaweza kuangalia blur imeweza kuonekana vizuri na picha yangu imeweza kuonekana vizuri. So hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaweka blur katika picha yako au designing yoyote ambayo unaifanya na picha yako ikaonekana katika mfumo au style kama hii ambayo inaonekana. Naitwa Jeremia, content creator. Make sure ni follow, subscribe na uweze kuungana na watu zaidi ya 1000 ambao tayari wamekwisha subscribe, kwa sababu na share videos, content mbalimbali YouTube ambazo zinaweza kukusaidia